wakafanya matengenezo, watajenga mahali pa zamani. Wakati wa kina Musa na wengine, lakini maandiko matakatifu yanatuambia kwamba hata nyakati za Ibrahimu alihifadhi hizo hukumu na sheria za Bwana, zilikuwa mioyoni mwao mpaka wakati wa Yusufu. Ndio maana hata Yusufu akakataa kufanya uzinzi na yule mwanamke, kwa sababu sheria ya Mungu, amri ya 7 ilikuwa katika moyo wake. Hicho kipindi hatutakawia sana kwa hiki, wasomaji wa Biblia watazidi kusoma. Lakini ilifika wakati wana wa Israeli wakaenda uhamishoni katika nchi ya Misri. Na huko Misri walikawia huko miaka 430. Naam. Katika hiyo miaka walikuwa hawana kafara, hawana mambo ya kuabudu, walikuwa katika utumwa, upagani ukaingia katika mioyo yao, lakini Mungu kwa rehema zake akapanga kuwatoa huko. Naam. Lakini alivyowatoa si kwamba walikuwa wanataka. Niwaambia kwamba ni kama yule mtoto ambaye ametoroka, kwa sababu unampenda tu unaenda kumrudisha, lakini yeye alikuwa hataki. Kwa hivyo Mungu alipowafikisha jangwani, ndani ya mioyo yao hakukuwa na sehemu tena ya kuweka amri zake. Ndio maana Mungu akatumia njia nyingine, akamuita Musa, akampa mbao 2 za mawe ambazo zimeandikwa na chanda cha Mungu, kidole cha Mungu chenyewe. Hiyo tunasoma katika kitabu cha Kutoka 31 fungu la 18, wasomaji watasoma wenyewe. Mungu akaandika hizo sheria za amri 10 katika mbao 2 za mawe. Pia zikaandikwa sheria za maagizo ambazo ziliandikwa kwenye kitabu kilichowekwa juu ya sanduku hilo. Basi hapo Mungu akaweka ukuhani wa Lawi ambao ndio wangefanya kazi ambayo ifuatayo. Kwanza walikuwa watafanya kazi ya kuwapatanisha watu na Mungu. Pale ulikuwa hauna ruhusa ya kwenda kuomba Mungu kivyako kama wakati wa Ibrahimu. Ilibidi umwendee kuhani, umpelekee dhambi zako, ajitwike hizo dhambi, alafu apeleke katika hema takatifu. Hao Walawi walikuwa na sheria, na hizi sheria zao ambazo ziliwaongoza, kwanza kabisa hungeenda kufanya kazi ya kuhani kutoka katika familia nyingine ya Simeoni, ya Naftali na mwingine. Ilikuwa sheria kwamba watoke katika kabila la Lawi, katika nyumba ya Haruni, hapo peke yake. Pili, walikuwa hawaruhusiwi kuwa na urithi. Mambo ya mashamba hakuna. Waligawana nchi ya Kanaan. Kabila la Lawi wakaambia kwamba ninyi hakuna mambo ya kurithi. Basi nyinyi mtalipwa katika zaka. Zaka iliyotolewa na kabila 11 ilikuwa ndio mshahara wao, ndio urithi wao. Sadaka za unga, sadaka za mafuta, 1/10, ile yote ndio ilikuwa urithi wao. Alafu lingine, sheria yao ilikuwa kwamba ni makao makuu yalikuwa hapo. Unajua wanaposema makao makuu ni mahali ambapo mkuu anakaa. Kuhani mkuu alikuwa anakaa hapo. Kwa hivyo hapo walipofika Kanaan walijenga hekalu zuri kubwa, na pale ndipo palikuwa makao makuu. Ulikuwa huwezi kutoa kafara penginepo, ilibidi uipeleke wapi? Hapo Yerusalemu. Hata ukiwa katika nchi za mataifa, ulikuwa ukitaka kusali lazima utafute Yerusalemu ni kusini, ni kaskazini, uelekeze kichwa huko. Maana ndipo kulikuwa na makao makuu. Sasa ni kusema kwamba ule ukuhani wa Lawi ulikuwa ukuhani wa mpito. Ulikuwa unangoja kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo atakapokuja. Ule ukuhani wao uwe umeisha, na ukiwa umeisha, maandiko, hebu tusikie yanatuambiaje katika Waebrania sura ya 8 fungu la 13. Hapo ndipo sasa tunataka kuona lile vazi kuukuu na kiraka kipya. Ndio. Kwa kule kusema agano jipya kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Ukuhani na sheria zake
zilikuwa zimekuwa kuukuu na zimeanza kuchakaa, na kweli ukuhani wao waliufanya vibaya sana. Mambo ya corruption yalikuwa yameingia, biashara zilikuwa zimeingizwa katika hekalu, kiasi cha kwamba Yesu alipoanza kazi yake alikuta biashara inaendelea hapo. Watu wameleta mbuzi, wengine wameleta kondoo, makuhani wamepandisha bei, alafu wamefanya njama pamoja na wale wafanya biashara. Yani waliwaambia ya kwamba hakuna ambaye angeingia hapo bila kafara. Wakaambia wafanya biashara, sasa leteni mbuzi na kondoo hapa ili wateja wao wanapata karibu. Alafu gharama ikafanya nini? Ikaongezeka. Mpaka Yesu alipoingia akakuta mambo ya ibada, watu ambao wanatafuta Mungu, wanataka ondoleo la dhambi, wamepandishiwa bei, mambo yameharibika. Agano hilo lilikuwa limechakaa. Na maandiko yanatuambia ikiwa imechakaa sasa inakaribia kuisha. Yesu lazima aje kufanya mabadiliko na matengenezo. Na kubadilisha ukuhani ilikuwa itoke kwa Lawi ihamie kwa Yuda. Sababu Yesu anazaliwa katika kabila la nani? La Yuda. Ukuhani ulikuwa unakwenda kubadilika. Na ulibadilika wakati gani? Yesu alipokufa msalabani, ile pazia inayogawanya patakatifu na patakatifu mno ilianzia juu kupasuka mpaka chini. Ilikuwa ni ajabu kuona sasa patakatifu mno kila mtu anapaona. Basi ukuhani wa Lawi ukawa umefanya nini? Ukawa umeisha. Msomaji asome Waebrania 7:12. 7:12. Maana ukuhani ule ukibadilika, ndiyo, hapana budi sheria nayo ibadilike. Amina. Hapo ndipo penyewe sasa. Ni kusema kwamba ukuhani ukibadilika lazima na sheria ibadilike. Hiyo ni sheria gani? Watu wengi sana wasomaji wa Biblia hujidanganya kwamba sheria zinazobadilika ni zile sheria za amri 10. Haiwezekani. Yesu hakuja kubadilisha amri ya 7 ili apatie watu uhuru wa kuzini au wa kuiba au wa kuabudu miungu. Sheria inayozungumzwa hapa ni sheria ya ukuhani. Gani kama gani? Yesu kabadilisha ukuhani. Ya kwanza, ofisi yao ilikuwa katika lile hekalu ambalo tumelipata pale. Sasa hekalu ofisi ikahamia mbinguni, sababu Yesu ndiye kuhani mkuu na mahali anafanyia ni kulia kwa Mungu. Waebrania 8 fungu la kwanza. Kwa sababu hebu soma hapo mpendwa. Basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili. Ndiyo. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Kwa hiyo makao makuu yanatoka hapa. Makao ya Lawi na Haruni yalikuwa hapa duniani, Jerusalem. Na lazima ungefanya safari. Ukisoma vizuri Matendo ya Mitume utamuona yule towashi akitoka Ethiopia, ni hapa mpakani mwa Kenya. Anaenda kuabudu wapi? Yerusalemu. Kwa nini? Ungeabudia mahali kwingine. Ilibidi ufunge safari. Sasa makao makuu ya ukuhani wa Kristo yanahamia wapi? Mbinguni, akiwa kuhani mkuu. Lingine ambalo linapaswa kubadilika ni kwamba wanaomtumikia sio lazima wazaliwe katika kabila la Lawi moja. Ni katika kabila zote. Ndio maana ninahubiri nikiwa Mnyarwanda. Ndio maana Mkikuyu, Mjaruo, nani anaitwa na Mungu anamtumikia bila kujali kwamba lazima tuende kwa nani? Kwa Lawi. Ukuhani umebadilika na sheria inafanya nini? Inabadilika. Alafu na mshahara unabadilika. Ukuhani wa Lawi walikuwa wanalipwa nini? Mshahara wa zaka. Lakini kwa hii mabadiliko ya Kristo, yeye amesema ya kwamba mmepewa bure, toweni bure. Kwa hivyo unaona kwamba mambo mengi yanafanya nini? Yanabadilika. 3, yamebadilikaje? Ni kwamba leo ninahubiri lakini ninaruhusiwa kuwa na urithi. Mpaka sasa isipokuwa ni kukosa uwezo, lakini ninanunua shamba na kuwa na duka na namtumikia nani? Mungu. Lakini kwa ukuhani wa Lawi ilikuwa ni marufuku. By the way, wako na ruhusiwa kukuwa na urithi. Sasa umeona ya kwamba haya yote ni kwamba yamekwisha kubadilika. Ya mwisho ambayo imebadilika ni kwa sababu hawa makuhani wa kwanza ndo walikuwa wanampatanisha mwanadamu na nani? Na Mungu. Lakini katika utume wa Yesu, wahubiri wanahubiri kuonyesha huyu ndiye mwana kondoo aziondoae dhambi za ulimwengu. Sio kwamba wao wanajitwika dhambi za watu ili waende kuwapatanisha na nani? Na Mungu.
alafu kila mmoja anajiendea, kila mtu anajiendea mwenyewe. Naomba usome Timotheo wa kwanza sura ya 2 fungu la 5 tukielekea mwisho, ili tuone ya kwamba kabisa hapo kuna stahili uelewa mzuri. Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo 2:5 ni asemaje? Kwa sababu Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Hakuna yani wapatanishi wawili. Kabisa. Mungu ni mmoja na mpatanishi wa watu na Mungu ni mmoja. Naye ni nani? Yesu Kristo. Kumaanisha kwamba sio bishop, sio pastor, sio mimi, sio kiongozi wa dini, hamna. Inabidi ujiendee wewe mwenyewe kwa Yesu. Mke wangu aende kivyake, mtoto wangu aende kivyake, mimi siweze nikamsimamia. Kwa hiyo hakuna mambo mengine ya ubroka ya kusema ya kwamba niletee dhambi zako alafu niende nikupatanishe na Mungu. Kila mtu anaubeba mzigo wake mwenyewe. Huu ukuhani mpya ndio unaitwa kiraka kipya. Sasa shida za wakati wa Yesu ilikuwaje? Ni kwamba Yesu alipoongea mambo hayo kwamba hakuna awekaye kiraka cha nguo mpya katika nguo kuu. Walitaka kuunganisha mafundisho yake na yale ya nani? Ya Lawi, makuhani. Wanasema mbona makuhani wanasema hivi na wewe unasema hivi? Yaani ujumbe wa Yesu wa Injili ni kiraka kipya, ni divai mpya. Yani sio kwamba ni mambo mageni, lakini ni ujumbe unaofaa, na huu ndio tunatakiwa kupokea na kuhubiri bila kuchanganya mila na desturi za watu, bila kuleta mambo ya Ulawi ndani, alafu tukubali mabadiliko kwa sababu ukuhani wa Lawi umeisha, alafu tutembee pamoja na ukuhani wa Yesu Kristo. Basi Mungu awabariki sana. Natumai kwamba tutaendelea vizuri kuchanganua haya mambo ili kila mmoja wetu aweze kuelewa ukweli uko wapi. Usiweke kiraka cha nguo mpya katika nguo kuu. Kuleta ya huko leo, kwa nini uweze na hatuoni watu wanaleta mbuzi na kondoo. Kuleta mbuzi na kondoo ili uweke kwenye madhabahu, jua kwamba madhabahu yamegeuka kuwa maombi. Lakini wakati wa Lawi ungekuja na maombi yako tu kwamba ninakuja mbele za Mungu. Ibidi ulete damu, ulete zile unga na dhabihu. Wakati huu inabidi tukubali kwamba ukuhani umebadilika, makao yamebadilika, ni mbinguni, ni Yerusalemu yetu. Leo siwezi kufanya safari kwamba ninaenda Palestine huko wanapigana kwamba naenda kupokea mibaraka huko. Hata katika chumba chako Yesu akasema ukitaka kusali ingia kwenye chumba chako, Baba yako anayesikia yote ya sirini hata atafanya nini? Lakini wakati wa ukuhani wa Lawi haingewezekana uende kwenye chumba chako. Basi ni vizuri kutofautisha ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa ni kutoka kwa makuhani tunaingia kwa kuhani mkuu ambaye Yesu Kristo. Mungu atubariki sana. Mioyo yetu iingie pamoja na Yesu katika ile ofisi kubwa. Mawazo yetu, nia zetu, shauku yetu imkute mahali ambapo anatutetea. Yesu yu tayari kupokea hata mdhaifu, hata ukiwa na dhambi nyingi, hata kama umesononeka, mwendee bila kupitia mtu mwingine. Usio na hofu kwamba lazima nipitie kwa Seba ndiye anipeleke huko. Ni baba yako mzazi anangoja mwana mpotevu amurudilie ili aweze kumbariki na kumpa nguvu. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Amen. Amen and amen and amen. 22106 ndio nambari ya kuweza kutuma ujumbe. Siku zinaisha ndugu yangu, unajiuliza nini moyoni mwako? Ungeliamua, kwani Bwana yu karibu akutane